Ruto must go ndio na saba ya semi za wakazi wale wa Kiambu ambao wamejitokeza leo hii, si boda boda, si akina mama, si watoto, si wazee, wote wamejumuika barabarani wakibeba mabango wakisema hustlers tumechoka na serikali ya Rais William Samoei Ruto. Wakazi hao wenye machungu walililia serikali wa kuendelea kuwafinya, huku wakililia jinsi hivi majuzi April ilitangaza bei mpya ya mafuta, swala ambalo limewafanya mahala ambapo walikuwa wanapandia shilingi 50 wanalipishwa maradufu. Vile vile wamemtaka Rais William Samoei Ruto kukoma kuwapa ahadi ambazo ni za uongo na kumwambia hadharani kwamba maisha sasa yamekuwa magumu na hata zaidi. Tukumbuke kwamba leo hii wa viongozi wa makanisa mbalimbali wamejitokeza na kurai serikali kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha kwamba Mkenya halisi anaweka chakula mezani. Kaunti ya Kiambu, tukumbuke kwamba ni mojawapo ya kaunti ama maeneo ambayo alimpigia kura Rais William Samoei Ruto kwa wingi, lakini waandamanaji hawa wamelalamika na kusema hawakutarajia haya katika utawala wa Rais William Samoei Ruto. Hata hivyo, wamemwomba kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga kujitokeza kimaso maso na kuandaa maandamano mengine na kwamba wataweza kumunga mkono katika maandamano hayo ya duru ya tano. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa wazo lako hapo kwenye comment section kuhusiana na maandamano haya ambayo yameanza kushuhudiwa nchini. Hapo jana yalikuwa kule Nandi.